Mimi naitwa Preston Osotsi. Nimeoa. Niko na mke mmoja anaitwa Jacinta, na tuko na huyo binti anaitwa Prudence, na tunashukuru, tumebarikiwa sana na Mwenyezi Mungu. Ningependa kuchukua fursa hii kushukuru askofu pamoja na management yote ya kanisa la Integrity kwa kuona ni vyema kwamba nikaweze kuleta neno la Mwenyezi Mungu mchana huu wa leo. Nahisi kunyenyekea na nahisi kwamba Mungu ananena jambo fulani katika maisha yetu. Asante sana. Tunapoanza kuliona neno la Bwana jinsi linavyoongea kuhusu maisha yetu ya kila siku hapa duniani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo bila kwenda kwa mambo mengi, ningependa tukaweze kusoma Zaburi 37:1. Bwana asifiwe. Tunaanza kwa kusema ya kwamba usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya. Bwana asifiwe. Usiwahusudu wafanyao ubatili. Sasa tunataka tuelewe kwamba kwa ufupi hawa watu watenda mabaya na wafanyao ubatili ni watu gani? Bwana asifiwe. Kwa sababu niseme hivyo ni kwamba Biblia huwa inalinda wokovu wa kila mmoja wetu ambaye amemkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yake. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hapa inatuambia specifically, yani kwa muktadha huu wa hapa inasema hawa ni watu gani ambao ni wabatili na watenda dhambi. Ukisoma pale ukisoma Zaburi, ukisoma zile Proverbs 3:31 inasema ni mtu wa fujo na kiburi. Proverbs 3:1 inasema huyo ni mtu wa fujo na kiburi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuelewe kwamba tunaongelea mtu wa aina gani tukisema ni mtu muovu. Bwana asifiwe. Ni mtu mbatili na mtu wa kiburi. Sasa tunaweza anzia pale. Bwana asifiwe. Alafu verses kifungu cha pili kinaongelea kuhusu maana kama majani watakatika, mara kama miche mibichi watanyauka. Bwana asifiwe. Hawa watu ambao Bible inaongelea inasema kwamba hawa watu wenye fujo na kiburi watakatika na kunyauka. Bwana asifiwe. Sasa hawa ni watu gani? Ukisoma na Biblia yangu, wakati nilikuwa nasoma hii study, mara mingi ilikuwa inanielekeza katika kitabu cha Ayubu. Bwana asifiwe. Wakati na cross reference inanielekeza katika kitabu cha Ayubu kwamba kuna watu ambao wako katika njia fulani. Hawa watu wako katika njia ambayo sio njia nzuri. Bwana asifiwe. Hawa ni watu ambao wanadhulumu. Bwana asifiwe. Watu wenye wamesimama katika unyofu wa moyo. Bwana asifiwe. Biblia inasema verses 2, mstari wa 2, maana kama majani watakatika, mara kama miche mibichi watanyauka. Umtumaini Bwana, ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu. Bwana asifiwe. Tunaongelea kuhusu kuteswa kwa wenye haki. Bwana asifiwe. Inaongelea kuhusu kuteswa kwa wenye haki. Kuna zile njia, kuna njia ambayo mwenye haki amesimama, lakini kuna watu ambao hawataki mtu asimame katika hiyo njia. Bwana asifiwe. Na ndipo utapata kwamba hawa watu wapo katika dunia hii, utakumbana nao. Wakati uko katika maisha haya utazidi kukumbana na hawa watu.
Kama wewe umesimama imara, wewe sio mtu wa fujo na kiburi, utakutana na hao watu. Bwana asifiwe. Na hapa ndiposa Biblia inazidi kutuambia kwamba hawa watu ni watu ambao watakatika, kwa sababu wanatumia waganga na kwa kufaulu. Bwana asifiwe. Hawa watu wanatumia waganga. Kwa hivyo wewe kama Mkristo usikaone vibaya kwa kufaulu kwao. Bwana asifiwe. Wanapozidi kufanikiwa, wewe usikaone vibaya wala uwakasirikie, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kwamba hawa watu hapo mbele watanyauka. Bwana asifiwe. Hawatazidi kusonga vile wao wanafikiria, bali watanyauka milele na milele. Bwana asifiwe. Na hiyo tunapata pale Zaburi yani hizi fungu ambazo nawasomea ni zile za kutupa ni zile fungu ambazo zinaweka mkazo. Bwana asifiwe. Zinaweka mkazo hii Zaburi 37:1 hadi 40. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo inasema Zaburi 129:6, na pia tunaweza soma pale, utasoma kwa wakati wako pale Ayubu 27:13 hadi 23. Utapata hayo mambo pale, vile hawa watu watanyauka, vile Bwana anasema watanyauka, vile Bwana anasema watakatika. Bwana asifiwe. Na hawa tunaongelea kuhusu watu ambao ni waovu na wako na kiburi. Bwana asifiwe. Lakini tunapozidi kusonga hapo mbele, utagundua kwamba Bwana anaongelea jambo lingine moja tena nzuri kwa wale ambao ni wanyofu. Bwana asifiwe. Kwamba Bwana atawapa tumaini. Bwana atawapa lile tumaini la milele. Bwana asifiwe. Na tutapata kwamba mstari wa 3, faida ya tumaini, ya kumtumaini Bwana ni kwamba utakaa katika nchi. Bwana asifiwe. Hautakimbia hapa na pale. Bwana asifiwe. Utakaa katika nchi. Haleluya. Alafu verse 4 inasema Bwana atakupa haja za moyo wako. Bwana asifiwe. Bwana atakupa, na by the way napenda kusema Bwana asifiwe kwa sababu sisi ni wainjilisti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usishangae sana nikisema Bwana asifiwe, ili kukuignite. Huwa tunakuwa na pelito huko nje, anaelewa kwamba sisi tunaongeanga hata bila microphone. Bwana asifiwe. Na tunahubiri injili ya Bwana yetu Yesu Kristo, na Mungu anatenda makubwa. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo leo utasema Bwana asifiwe mara mingi sana. Haleluya. Sasa mstari wa 4, mjue tunaenda kwa haraka kwa sababu tuko na 40 na dakika nazo ni chache. Mstari wa 4 unasema Bwana atakupa haja za moyo wako, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Bwana asifiwe. Uaminifu. Yeye atakupa uaminifu. Yaani neno uaminifu haliji tu neno ni uaminifu kwa kuliongea vile. Neno uaminifu ni neno kubwa, kwa sababu yahitaji wewe uwe mwaminifu katika maisha yako. Kama wewe uko na unyofu katika maisha yako ya kila siku, unahitaji uwe mwaminifu katika kila kitu ambacho unafanya. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo Mungu anahitaji tukaweze kufanya katika maisha haya, ili tukaweze kusimama imara, tukaweze kuwa wanyofu, tusikaweze kuwa na kiburi, Mungu asikaweze kutuweka katika kile kiwango cha kuwa watu wa kiburi. Na ni hili jambo la uaminifu. Bwana asifiwe. Tumeongelea kwamba faida ya kumtumaini Bwana, kitu ya kwanza utakaa katika nchi. Kitu cha pili, Bwana atakupa haja za moyo wako. Ukiwa mwaminifu, Mungu anakupa haja za moyo wako. Bwana asifiwe. Jambo la 3 ambalo tumesema utaupenda uaminifu. Bwana asifiwe. Utapenda ile kitu ambayo inaitwa uaminifu. Tukienda verses 5, na hapa mjue kwamba muweke mawazoni kwamba tunaongelea mtu ambaye ni kama Ayubu. Ayubu, yale mambo ambayo yalipitia yote nyinyi mnayaelewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatutaenda kule, lakini kwamba hii Zaburi 37 inalenga mahala pale kutuelezea kwamba
wanyofu wa moyo watapitia mambo mengi, lakini kuna faida ambazo watapitia ambazo zitawaweka katika kiwango cha kuzidi kumuishia Bwana kila siku ya maisha yao yetu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tukienda verses 5 inasema Bwana atatenda na atafanya. Verses 5 inasema umkabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini naye atafanya. Mungu akisema atatenda. Ukisomba pale Zaburi 62 hadi 8 ya kuweka mkazo, Bwana atatenda, Bwana atafanya. Bwana asifiwe. Akisema atatenda, wewe ni nani wa kupinga? Bwana asifiwe. Akisema atafanya, mimi ni nani nipinge? Bwana asifiwe. Bwana atatenda. Akishasema katika neno lake ambalo halianguki chini, anasema atatenda. Kwa hivyo atatenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi kukimbia hapa na pale, fulani amesema, huyu amesema, ule alisema. Hapana. Bwana akisema katika neno lake kwamba atatenda, yeye atatenda. Unaweza andika pale Zaburi 62:8. Hiyo inatilia mkazo kwamba Bwana akishasema atatenda, atatenda. Bwana asifiwe. Mstari wa 6, ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Bwana asifiwe. Mungu huadhibu makosa, usikasirike, tubu umrudie. Bwana asifiwe. Hiyo inapatikana Mika 7:9, ambayo inatilia mkazo kwamba wewe wakati uko katika makosa, wakati kiburi kimekuingia, unatubu na kumrudia Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Mika 7:9. Mungu huadhibu makosa. Saa hiyo inamaanisha kwamba tukitenda makosa, Mungu atatuadhibu kwa njia ambayo yeye mwenyewe anaona, na tusikasirike kwa ajili ya hayo makosa ambayo tumetendea Mungu, lakini tunyenyekee na tukaweze kurudi chini, tukatubu dhambi zetu, na yeye na tumrudie, na yeye atatushika mkono tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo himizo letu asubuhi mchana huu leo ni kwamba tukamrudie Bwana. Haleluya. Let us return to the Lord. Kama tumeingiwa na kiburi ya aina fulani, ni kumrejea Bwana, na Bwana naye atatenda makubwa, na Bwana naye atatusaidia. Mstari wa 7 unasema ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi, usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Bwana asifiwe. Ile mstari wa kwanza imerudia tena mstari wa 7. Bwana asifiwe. Na ukiona Mungu anarudia, ujue anamaanisha na kumaanisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yahitaji sisi kama wana wa Mungu tukae kimya mbele za Bwana. Na kukaa kimya mbele za Bwana inamaanisha nini? Kukaa kimya mbele za Bwana inamaanisha kwamba tuwe watu watulivu na hiyo amani itokayo juu. Bwana asifiwe. Na tukiwa na hiyo amani itokayo juu, Mungu atazidi kutuonekana. Anasema tumungoje. Kungoja sio rahisi. Watu wengi kungoja haikuangi rahisi, inakuwa ngumu kwa wengine. Mimi nishawahi kuwa katika hiyo hali ya kumngoja Bwana. Utaongelewa huku na huku, lakini unasimama na neno la Mungu kwamba ni mungoje Bwana. Na katika hiyo hali ya kungoja, kuna kile kitu ambacho kinaitwa, kuna hili jambo ambalo linaitwa, katika ile hali kumngoja Bwana, kuna jambo ambalo unahitajika ukaweze kulifanya. Jambo ambalo tunahitajika tukaweze kulifanya ni kuwa watu ambao wanaitwa patient. Praise God. Tuwe watu wa subira. Asante mchungaji. Tuwe watu wa subira. Katika hali ya kumngoja lazima tukue watu wa subira, kwa sababu usipokuwa mtu wa subira, wakati Mungu amekuweka katika hali ya kungoja, utakuwa na unaenda huku na huku, unazunguka huku na huku. Bwana asifiwe. Mungu anaweza kuweka katika hali fulani ya kungoja. Mungu anaweza kuweka katika hali ambayo unaona sasa haya mambo naona kwamba hayasongi. Vijana husema mambo haisongi. Bwana asifiwe. Lakini katika ile hali ya kungoja, Mungu anakuandalia jambo jema.
Na ndiposa hawa watu ambao wanaitwa wanyofu wa moyo wanatakiwa kungoja, kwa sababu Bwana katika ile hali yake ni mtu wa kukuweka katika kiwango ambako we lazima umungoje. Kuna mifano mingi kwenye Biblia ambayo inaongelea kuhusu wapendwa, kuhusu watu ambao walimungoja Bwana na mwisho wake walivuna makuu kwa sababu ya kumungoja. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hapa anaongelea ukitaka tukitaka kupata kitu tunataka Zaburi 62:1 inaongelea jambo hile, kwa anasema kwamba wakati huo utapata wokovu. Yaani katika hali ya kumngoja faida yake utapata wokovu. Katika ile hali ya kumngoja Bwana utapata nguvu na kuamini kwamba wewe utapata kile ambacho unataka. Bwana asifiwe. Hilo tutaipata Isaya 30:15. Hiyo ni kupata nguvu. Unapata nguvu katika ile faida ya kupata nguvu. Mojawapo ni kwamba wewe utakuwa na nguvu za kuamini kwamba utapata kile unachotaka. Alafu faida ya pili ni kwamba wewe ambayo inapatikana Zaburi 62:1 inasema kwamba wewe wokovu utauona wokovu wa Bwana. Bwana asifiwe. Mstari wa 8, ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Bwana asifiwe. Biblia imerudia na kusema kwamba labda ningewekewa Waefeso 4:26 ikaweze kutusaidia kidogo kuelewa mstari wa 8. Samahani, Waefeso 4:26. Waefeso 4:26 itatuelezea maana ya ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni ghadhabu. Bwana asifiwe. Mwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Bwana asifiwe. Hapa vile nimesema tangia hapo mwanzo, anaelezea watu wa fujo na kiburi. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao hata ile unajua kiburi, wakati hasira imekushika, unaweza kwa sababu ya kiburi inafika kesho yake bado iko maneno kwa kichwa, bado inakusumbua. Bwana asifiwe. Hiyo ni indicator kwamba kiburi kiko na lazima ukakitoe. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ndio Waefeso anatuambia muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujatoweka. Ukijua tu yeye unajua kwamba nahitaji nirudie Bwana, nikatubu na Mungu akanisaidia nikarudi kuwa mnyofu wa moyo. Bwana asifiwe. Mstari wa 9, sijui kama nitamaliza lakini Mungu atanisaidia. Mstari wa 9 inasema wabaya, maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojao Bwana ndio watakao rithi nchi. Bwana amerudia hapa mara nyingine kwamba wale wanaotenda mambo mema watarithi nchi. Haleluya. Ikiwa wewe ni mnyofu wa moyo utairithi nchi, lakini ikiwa wewe ni mtenda dhambi, my friend, si rahisi. Bwana asifiwe. Na tutapata ile supporting verse ambayo inasema wabaya wataharibiwa, lakini wamngojeao Bwana watarithi nchi na uzao wao. Yani mpaka uzao wako wewe ambaye unatenda mema, wewe ambaye umesimama katika unyofu, utarithi nchi. Bwana asifiwe. Tukienda mstari wa 10 anasema hivi. Mstari wa 10, maana bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwepo, utapangalia mahali pake wala hata kuwepo. Bwana asifiwe. Yani wale ambao
hawatarithi nchi, hiyo verse 10 anatuambia kwamba hawatakuwepo. Bwana asifiwe. Hawa hawatakuwepo. Na ukisoma ile story ya Yakobo pamoja na ndugu yake Esau, ukisoma hiyo story unapata kwamba wakati Esau alizidi kufuata ndugu yake ili ammalize, Mungu alimaliza Esau. Bwana asifiwe. Mungu aliclear Esau na kizazi chake chote. Halo? Na hiyo Mungu akishasema amesema. Bwana asifiwe. Tupate pale, inapatikana pale Ayubu 24:24. Ayubu 24:24. Sijui kama Ayubu 24:24 imeongelea jambo hilo. Kitambo kidogo wale watu watamalizwa. Wao wametukuzwa, lakini kitambo kidogo hutoweka, naam, ushushwa na kuondolewa njiani kama wengine wote, nao hukatwa kama vile masuke ya ngano. Bwana asifiwe. Ile verse ambayo inaongelea kwamba watakatwa iko katika kitabu cha Obadia. Bwana asifiwe. Utapata kwamba katika Obadia ndio Bible inaongelea kwamba Esau ameondolewa kabisa. Bwana asifiwe. Sasa tukasonge mbele, wapole watarithi nchi. Faida ya upole mojawapo ni kwamba tusome Zaburi 37:10 ambayo inasema 11 ambayo inasema wapole watarithi nchi. Narudia mara ya 3 tena, bali wenye upole watairithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani. Bwana asifiwe. Watajifurahisha kwa wingi wa amani, ambayo inapatikana Mathayo 5:5. Tukasome Mathayo 5:5 ikatupatie tukaweze kujua inamaanisha nini. Bwana asifiwe. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Na wewe ni Yesu anaongea kwamba kama wewe ni mpole utarithi nchi. Bible inazidi kusisitiza kwamba tutairithi nchi. Na ukisoma pia ambayo tutasoma Isaya 32:17, hatutaisoma, tusomea mwenyewe, pia inaongelea jambo hilo kwamba wale wapole, wale wanyofu wa moyo watarithi nchi. Ili usiwe katika ile kundi ambao watu wanateswa. Bwana asifiwe. Ambao watu wanaangaishwa na mpinga Kristo, lazima ufuate hizi njia. Bwana asifiwe. Yaani uwe mpole na uwe mnyofu wa moyo, inakusaidia kwamba usikaewe unateswa na mpinga Kristo. Bwana asifiwe. Aya, mstari wa 12, asiye haki huinua mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake. Bwana asifiwe. Wakati moja mke wangu alikuwa kazi, hiyo naweza toa hata mfano. Akawa kazi pale, akafanya kazi, lakini siku moja akaja akaniambia kwamba mimi naona nimeambiwa kazini kwamba siwezi kuendelea na kazi. Kauliza yeye kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba nimekataa kwenda katika ile njia ambayo watu wanainuliwa kiwango kingine hadi kingine. Bwana asifiwe. Na sasa hapo tukakuja kugundua ya kwamba katika ile hali kuna watu wanapitia hali tofauti tofauti katika maisha. Kuna wengine wamesimama katika kazi zao, wanataka kujitolea kwa roho moja katika kazi, lakini unapata watu wamepandwa pale, vizingiti zimepandwa pale ili usikaweze kusonga mbele. Bwana asifiwe. Ili usikaweze kufanya yale ambayo Mungu amekusudia ukafanye pale mahali pako pa kazi. Na kwa sababu hiyo unapata kwamba adui anatumia hiyo njia kukushusha chini. Wakati unaacha kazi, ukishaacha shughuli zako za kazi, unapata kwamba maisha yako inadhoofika. Na ni kwa sababu kulipandwa na adui mahala pale.
Na huyo adui kazi yake ilikuwa kukusukuma, akukusukume nje usikaweze kufanya yale ambayo yanahitajika. Bwana asifiwe. Lakini Bible inatupatia mwelekeo jinsi vile tunaweza kufanya. Na hapa inatuambia 12 kwamba watajifurahisha kwa wingi wa amani. Ukiwa unajua amani yako, ukiwa unajua ushindi wako unapatikana wapi, ni kwamba ushindi wako unapatikana kwa Bwana, na amani itakuwa tele katika maisha yako ikiwa utakuwa unazidi kuwa mnyofu wa maisha, mnyofu wa kila kitu katika maisha yako. Bwana asifiwe. 12 inasema asiye haki huinua mabaya juu ya mwenye tumesoma hiyo. 13 Bwana atamchemka maana siku yake inakuja. 13 inaongelea 12 yale ambayo yatafanyika kwa yule mtu ambaye humpangia mabaya mtu mnyofu. Bwana asifiwe. Yule mtu ambaye anakupangia ubaya, yale ambayo yanaongelewa 13 ndiyo yatamfanyikia. Bwana asifiwe. 14 inasema wasio haki wamefuta upanga na kupinda uta, wamwangushe chini maskini mhitaji na kuwaua wenye mwenendo wa unyofu. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio ilikuwa key verse ya hii chapter Zaburi 37. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wasio haki dhidi ya wenye haki na maskini. Bwana asema hivi katika Zaburi 7:12, mtu asiporejea ataunoa upanga wake, ameupinda uta wake na kuweka tayari. Lakini ngao ya mwenye haki ina Mungu, na yeye atawaokoa wanyofu wa moyo. Bwana asifiwe. Yaani Mungu anakuwekea ngao. Unajua ngao, ile ngao inaongelewa katika Ephesians chapter 6 verses 10. Kuna ngao ambayo Bwana amekuwekea, na kuna wanyofu, na Bwana anajua sababu gani ameweka hiyo ngao. Hiyo ngao ni ya kukulinda wewe. Wakati umefuata sheria ya hiyo ngao ya chapter Ephesians wa Efeso 6:10 kuendelea mbele, hiyo ngao itakusaidia kujikinga na hawa wabaya ambao wanakupangia mabaya. Kuna watu wanaweza kupangia mabaya, wanasema fulani hataenda mbali, fulani hatafanya hivi, fulani atakuwa hivi, kazi yake itaisha. Lakini kuna ngao ambayo Bwana amekuwekea, na ndiposa anaongelea hapa Zaburi 7:12 kwamba kuna ngao. Licha ya kwamba kuna mambo ambayo watu wamekupangia mabaya, lakini ujue kwamba Yesu Kristo amekuwekea ngao. Bwana asifiwe. Tunapozidi kusonga mbele, 15 inasema upanga wa wasio haki utaingia mioyoni mwao. Kumbuka story ya Haman na Mordekai. Bwana asifiwe. Unakumbuka hiyo story ya Haman na Mordekai? Yaani walikuwa wamepanga. Haman amepanga, lakini huku Mungu naye amepanga. Bwana asifiwe. Mungu anapanga hivi, Haman naye anapanga hivi. Hakuwa anajua kwamba Mungu amepanga mazuri kwa Mordekai na Esther huko mbele. Bwana asifiwe. Na sasa tunapozidi kusonga mbele kwa haraka, 16 tukaweze kusoma 16. Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tunapata tukaweze kusoma Timotheo wa kwanza 6:6. Itatusaidia mahala pale tukaweze kuelewa anamaanisha nini. Matajiri wa mali wanadharau wokovu huu, lakini utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Walakini utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Yaani tunaweza kudharau. Unajua si utajiri tu lazima ikuwe utajiri wa mali, lakini tunaweza kuwa na utajiri wa maneno. Tumejawa na maneno kwa vinywa vyetu. Bwana asifiwe. Sikuna watu wamejawa na maneno. Hiyo pia ni utajiri. Bwana asifiwe. Uko na utajiri wa maneno. Kazi yako ni sukuma maneno tu.
Sukuma maneno. Hiyo ni utajiri. Uko na utajiri. Haimaanishi tu ati utajiri wa mali ya dunia. Bwana asifiwe. Inamaanisha pia kuna vitu ambavyo tuko nazo sisi ni matajiri kwa hizo vitu. Ukitembea una brag, una brag, Sasa katika hiyo hali Mungu anatuambia matajiri wa mali watadharau wokovu. Kuna wokovu ambao Bwana amekupatia. Bwana asifiwe. Usikawe siku moja ukadharau huo wokovu, ukasema hii ni kitu bure, wacha niwache nirudi katika dunia. Utaona moto. Bwana asifiwe. Na hapo ndio anasema Timotheo 1 Timothy 6:6 ambayo inaongelea jambo hilo kwa makini. Tukina 17 inasema 17 Zaburi 37:17. Maana mikono ya wasio haki itavunjika, bali Bwana huwategemeza wenye haki. Bwana asifiwe. Vunja, ondoa. Ayubu 38 mstari wa 5 inaongelea jambo hilo. Vunja, ondoa kinachokuelekeza kwa dhambi kabla Bwana hajafanya hivyo, maana mwanga wa waovu umeshikwa. Yani Mungu ameshika mwanga. Kumbe wokovu wanakuanga na mwanga. Anasema umeshikwa hivi. Bwana ameushika. Mimi ndio naelewa hiyo saa hii kwamba kumbe mwanga wa wokovu wale waovu wana mwanga, lakini Mungu ameshika, ameficha. Sijui nani anaelewa hiyo. Lakini anasema vunja, ondoa kinachokuelekeza kwa dhambi. Kama unaelekea katika dhambi, Bwana anaonya kwa ukali sana hapa kwamba vunja hicho kitu. Na Yesu aliongelea akasema, kama ni sikio lako linakupeleka kwa dhambi, unavunja. Alisema kama ni mkono, unavunja. Bwana asifiwe. Akaongea hizo mambo yote hapa ambayo tumeongea, tutaongea story mingi. Bwana asifiwe. Alafu mstari wa 18 tafadhali. Bwana anazijua siku za wakamilifu, na urithi wao utakuwa wa milele. Bwana asifiwe. Urithi wao. Urithi, Bwana ametuahidi urithi. Kama mimi ni mkamilifu moyoni, kama wewe ni mkamilifu moyoni, Bwana ametuahidi urithi wa milele, na ni wokovu wa milele. Bwana asifiwe. Na hiyo inaongelea verses 17 ambayo tumeongea saa hizi, kwamba kinachokufanya ukatende dhambi kiondoe, naye Bwana atakubariki na wokovu wa milele. Haleluya. 19 hawataaibika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba. Ni vile vile inaongelea pale wale ambao ni waokovu hawataaibika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba. 20 tusome 20 ni tusome James 1:1 tukaweze kuelewa. Bali wasio haki watapotea, nao wamchukiao Bwana watatoweka kwa uzuri wa mashamba kama moshi. James 1 inasema, Yakobo mtumwa wa Mungu. James 11 samahani. Maana jua huchomoza kwa hari, huyakausha majani, ua lake huanguka, uzuri wa umbo lake hupotea. Vivyo hivyo naye tajiri atanyauka katika njia zake. Bwana asifiwe. 21 tunapoelekea kumaliza, kwa sababu imegawanywa katika vipande vitatu. Kwa hivyo nitasoma hadi 20 hadi alafu sasa nikaweze kuruka hadi 24. Bwana asifiwe. 21 inasema, asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili ukirimu. Pale watu mambo iko pale. Bwana asifiwe. Na sitaki kwenda hapa, sitaki kuelekea pale sana, lakini asiye haki halipi. Bwana asifiwe. Na mke wangu amefanya kwa hiyo mambo ya hiyo
hiyo kampuni anaelewa hiyo maneno, kwamba kuna watu ambao ni vigumu, wakikopa kulipa inakuwa ngumu. Bwana asifiwe. Lakini sisi kama Wakristo inatakana, Yesu Kristo alitulipia madeni, lakini haimaanishi ukose kulipa deni. Bwana asifiwe. Deni lilipe. Kama uko na mshwari unalipa, alafu tena unakopa. Kama uko na fuliza hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa anaongelea 21, ukisoma inarifaa kwa 26. 26 hii tutaipata tena pale 26, ambayo Bwana amerudia mara mbili kwamba unapokopa, ili usikawe kwa ile grupu ya watu wa kiburi. Sababu kuna watu wako na pesa lakini hataki tu kulipa, anakataa tu kulipa. Pesa iko kwa mfuko lakini unadaiwa, message inakuja lakini hutaki kulipa. Wacha tusikaende hapo sana. Bwana asifiwe. 22, Bwana anasisitiza tena, waliobarikiwa na yeye watarithi nchi. Yaani kama wewe ni mbarikiwa, neno kubarikiwa ni neno kubwa sana. Wanaobarikiwa, anasisitiza waliobarikiwa na yeye watarithi nchi. Wanaomngoja Bwana watarithi nchi. Bwana asifiwe. Yaani kama umebarikiwa utarithi hiyo nchi. 23, hatua zako huimarishwa na Bwana. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Yaani Zaburi ya 42 inatuelekeza mahali huyo mtu huwa anaenda. Akaisimamisha miguu yangu mwambani. Yaani mwamba ni Yesu Kristo. Hauendi tu popote. Yaani hatua zako, unapoenda na hatua zako unaenda kwa mwamba. Hauendi kwa mchanga ambao utakufanya uteleze uanguke. Bwana asifiwe. Hii nasoma tu Bible, wapendwa. Haleluya. So inasema hivi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, na mwamba naye ni Yesu. Hapo Zaburi kifungu ambacho kinatilia mkazo ni Zaburi 42, ambacho kinasema kwamba hatua zako huimarishwa na Bwana. Anaisimamisha miguu yako mwambani, kwenye mwamba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwamba ulio imara ni mwamba ambao hauwezi tingisika popote. Ndio mwamba ambao Bwana anakuelekeza siku zako zote na siku zangu zote za maisha yetu. Bwana asifiwe. 24, ukijikwaa hutaanguka. 24, ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Nani wamewahi jikwaa? Wanaelewa hii. Tukijikwaa unapata tu Bwana anakusimamisha. Bwana asifiwe. Mimi nimewahi jikwaa, physically nimewahi jikwaa, lakini si kuanguka. Bwana asifiwe. Unapojikwaa hutaanguka. Bwana anasema hivyo. Unapojikwaa, ukijikwaa hutaanguka chini, Bwana umshika mkono. Kuna wimbo ambao inasema atajikwaa hataanguka. Bwana asifiwe. Unapojikwaa hutaanguka, na hata ukianguka hutaumia. Bwana asifiwe. Nisikie hiyo wimbo mahali fulani ukisema. Na hiyo utapata Wakorintho wa pili 4:9 ambayo inatilia mkazo hiyo 24. Wakorintho wa pili 4 hadi 9. Persecuted but not forsaken, cast down but not destroyed. Haleluya. Wakorintho wa pili wa 4:9. Tuone inasema nini haraka. 9. Wakorintho wa pili 9. Twaudhiwa bali hatuachwi, twatupwa chini bali hatuangamizwi. Haleluya. Yaani watakutendea haya yote lakini hutaangamia, kwa sababu ndani mwako na ndani mwangu niko na uzima wa milele. Mimi naamini hivyo kwamba Mungu, uzima wa milele ulio ndani yangu, it is priceless. Haina, yani dhamana yake iwezi kuhesabika. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo inatusitiza mkazo kwamba ingawaje kwamba utaudhiwa, lakini hayo mateso ambayo unapitia yatakuweka katika wokovu na ukaweze kusimama katika jina la Yesu Kristo. Na mkiweka maanani kuwa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu Kristo nao udhihirishwe katika miili yetu. Bwana asifiwe. Uzima
wa Yesu Kristo utadhihirishwa ndani mwako. Bwana asifiwe. Uzima wa Yesu Kristo utadhihirishwa katika maisha ambayo unaishi kila baada ya siku. Bwana asifiwe. Na tukisonga pale 25 na 26, 25 26, mchana kutwa ufadhili, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki amewachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Bwana asifiwe. Mimi ni mfano mzuri. Bwana hajawahi niacha. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa kijana, nikajua mimi ni kijana. Nikakuwa mtoto, nikakuwa kijana, na sasa mimi ni mzee. Bwana asifiwe. Sijawahi ona Bwana ameniwacha. Bwana asifiwe. Unajua mimi wazazi wangu waliaga kitambo sana. My parents died. I lived as an orphan. Na wakati niliishi katika hayo maisha, Bwana ndiye alinisimamisha. Kama si Bwana ningekuwa nilitoweka mbali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naweza kupea mfano unatokana nami mimi mwenyewe, kwamba niliishi katika maisha fulani, lakini Bwana akaniinua katika kiwango fulani, nikaweza kuona Bwana kweli, na si kuomba chakula, si kuomba mtu yote chakula, licha ya kwamba nilipoteza wazazi wangu miaka hiyo nikiwa mdogo. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Bwana anazidi kupa moyo kwamba ukaweze kusimama katika hiyo hali. 26, mchana kutwa ufadhili na kukopesha, na mzao wake hubadilika. Ni yale tuliongelea tu kwamba Bwana yeye ufadhili. Bwana yeye atakufanya ukaweze kufadhili na kukopesha. Bwana asifiwe. Ikiwa wewe umebarikiwa, utafadhili na kukopesha. Na hivyo ndio ilifanya wana wa Israeli wakafaulu. Ni matajiri, wanamiliki dunia nzima, kila kitu, kwa sababu wanakopesha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu wa aina hiyo, na Bwana atatubariki. Bwana asifiwe. Aya 27, wokovu ni wa milele, tafuta amani na ufuate. Zaburi 34:14. Tukisoma 37:27 inasema, jiepushe na uovu, utende mema na kukaa hata milele. Kwamba usipotenda mema, vile hiyo verse inasema, usipotenda mema hautakaa milele. Bwana asifiwe. Kwa sababu Bwana anazidi kutuambia ametupa wokovu, na huu wokovu ili ukaweze ku-maintain, ili ukaweze kusimamisha, ni kwamba usikatende maovu. Wakati watu wanaitwa mahali kwa maandamano maovu, wewe usikaende huko, kwa sababu wewe unajua njia yako. Bwana asifiwe. Hiyo ni mfano tunasema. Alafu 28 inasema, hatutasoma Zaburi 34 kwa sababu ya muda, 34 hadi 14, lakini unaweza andika, mwenye anaweza andika baadaye. Alafu 28 inasema, kwa nini utafute amani? Kwa nini tutafute amani? Bwana asifiwe. Kwa sababu Bwana hupenda haki, na yeye Bwana hutenda haki. Bwana asifiwe. Niliandika kwa Kiingereza, and he does not forsake his saints. Bwana asifiwe. Bwana hutenda haki and hawachi watawa wake. Hiyo inapatikana pale inarudia 27. Bwana asifiwe. 27 pia inarudiwa pale 29. Hatutasoma hiyo, tusome 30 ambayo inasema 30, kinywa chake mwenye haki hunena hekima, na ulimi wake usema hukumu. Haleluya. Kinywa chake mwenye haki ni chombo cha Bwana kufariji kwa kunena hekima, na ulimi hunena hukumu. Yaani ulimi wetu uwe ulimi ambao si wa kunena yale mambo ambayo yanaudhi na kuangaisha watu, bali uwe ulimi ambao unanena hekima za Bwana. Haleluya. Tunene hekima kwa wale familia zetu, tukanene hekima kwao. Tusikae tunatumia ulimi wetu, hata kama uko na mambo fulani na kusumbua, usikanene kitu ambacho kitaleta kumuudhi na uhesabiwe mtu wa kiburi. Bwana asifiwe. 20 na 30, yani njia 31,
Sheria ya Mungu wake imo moyoni mwake, hatua zake hazitelezi. Njia zako hazitelezi. Hatua unapotembea utateleza, unapofanya kitu fulani utateleza, hongo utachukua. Bwana asifiwe. Utachukua hongo huko, sababu hiyo pia ni njia moja ya kuteleza. Haleluya. Kinywa chake mwenye haki ni chombo cha Bwana kufariji. Unaona? Imetumia chombo. Kinywa chako ni chombo cha kufariji. Unafariji watu, unafariji huyu, unafariji huyu. Bwana asifiwe. Yaani njia zako zaongozwa na Bwana. Akitaka kufanya uovu, Roho anamkinga kabisa. Na hiyo tunapata Deuteronomy 6:6 ambayo inaongelea kwamba Deuteronomy 6:6, neno la Bwana liko moyoni mwake, hawezi. Yaani wakati unafikiria kufanya kitu fulani na wewe ni mnyofu wa moyo, hautaki hiyo kuteswa na adui muovu, unafanya njia yako, unajua inaongozwa na Bwana. Bwana asifiwe. Njia yako ikiongozwa na Bwana, hautakuwa na shida yoyote katika maisha yako. Utakuwa mtu unatembea na amani, utakuwa mtu unatembea na ushindi. Bwana asifiwe. 30 Warumi 7:22 kitilia mkazo asema, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa undani. Tusikae watu wa kusema tu, tunaongea tu tukisema, wakati tunatoka nje tunakuwa watu wengine tofauti. Unaona? Tunakuwa different people. What we speak and what we do are two different things. Bwana asifiwe. Hiyo haifai, kwa sababu Warumi anatuambia ikitilia mkazi 31 inasema ya kwamba hao watu ambao ni wanyofu wa moyo wanatilia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Bwana asifiwe. Na hawezi tingisika, hawezi ng'ang'ana hivi na mambo hata ikikuja. In fact huwa tunasema kwamba ndani hapa ndio battle iko kali kushinda nje. Ukishinda ya ndani, nje iko ni rahisi. Bwana asifiwe. When you defeat what is inside here, the battles inside, you can defeat what is outside very easily. Bwana asifiwe. Tusome 32 tunapoelekea kumaliza. Wanatafuta Zaburi 18. Na niliandika kitu fulani pale nikisoma, nikipitia hii Zaburi. Bwana asifiwe. Mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha. Ukisoma ya Kiingereza wanasema kuslay. Zaburi 18 inasema kuslay. Bwana asifiwe. 33, Bwana hata muacha mikononi mwake yule muovu, ameongelewa. 32. Alafu Second Peter 2:9 yasema Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Bwana asifiwe. Zaburi 34 inasema ukimngoja Bwana utakuwa hodari. Umngoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde, naam umngoje Bwana. Haleluya. Unapomngoja Bwana unapiga moyo konde na unazidi na maisha, kusukuma maisha. Bwana asifiwe. 35 imeelezewa pale, 34 hata 36 imeongelewa pale. Hatutaenda sana kwa hivyo tukielekea kumaliza 37 inasema 37 umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani. Bwana asifiwe. Huyo mtu ni amani. Hakika hii ni a main verse. Hii ni verse ile ambayo ni kuu zaidi katika haya ambayo tunaongelea, kwamba huyo mtu mwisho wake ni amani. Hata akitoka anatoka kwa amani, akiingia anaingia kwa amani. Bwana asifiwe. Wana amani nyingi waipendao sheria yake. Utakuwa na amani wakati unapenda sheria ya Mungu. Bwana asifiwe.
hautakuwa na kikwazo chochote. Na hiyo utapata Zaburi 165 inatuambia kwamba waipendao sheria yako wana amani nyingi, waipendao sheria yako wala hawana la kuwakwaza. Hautakwazwa na jambo lolote kama wewe unapenda amani. Onyo tena kwa wakosaji, wale watu wa kwanza tuliongelea, wenye kiburi na wale wenye fujo. Bwana asifiwe. Ametoa tena onyo mahala pale, Bwana akisema kwamba dhambi hutenga watu na Mungu. Bwana asifiwe. Dhambi zitatutenga na Mungu. Wakati tuko katika yale mambo ambayo Mungu hayafai katika maisha yetu, itatutenga na Mungu. Mungu husonga kando. Mungu hapendi dhambi. Kwa hivyo dhambi zitasonga mbali. Bwana asifiwe. Dhambi zisonge mbali na wewe utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Alafu wokovu ni wa Bwana. Utaupata 39:39. Wakosaji wataangamizwa pamoja, wasio haki mwisho wao wataharibiwa. Bwana asifiwe. Wokovu ni wa Bwana. Bwana ndio mwenye wokovu. Bwana ndio kila kitu. Wakati unasoma hiyo, lazima ukaweze kutilia maanani kwamba huu wokovu si mali yetu, ni mali ya Mungu. Ametupa tu ili sisi pia tukae mali yake Mwenyezi Mungu. Naye atatusaidia, naye atatupigania katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Tumalize 40. Naye Bwana huwasaidia na huwaopoa na wasio haki na kuwaokoa, kwa kuwa wamemtumaini yeye. Na kuambia Kiswahili, hapo sasa hebu turify ndio tuweze kuelewa Zaburi 37:40, tuweke Matendo ya Mitume 12:11, itatuelezea tukaweze kuelewa hiyo 12. Tafadhali nikimalizia tukaweze, muda wetu umeenda, tukaweze kumalizia hiyo. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume 12:11. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Bwana asifiwe. Ni kwamba anapomaliza Daudi anasema kwamba haya mambo yote ambayo Mkristo anaweza pitia, unaweza hangaishwa na dunia, lakini ujue kwamba yote pamoja ni Mungu ambaye atakuokoa. Bwana asifiwe. Ni Mungu peke yake ambaye atakushikilia mkono. Ni Mungu ambaye atakuwezesha katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ni asante kwa neno ambalo Mwenyezi Mungu ametuwezesha kufikisha siku ya leo. Najua mmoja mmepokea jambo moja au lingine. Mimi nimepata yangu na nimebarikiwa. Amina.